السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله الذي هدانا إلى سبيل الواضح وعلى آله وصحبته أجمعين، أما بعد. Leo tunaleta somo malipo kwa mtoto kufia tumboni. Malipo kwa mtoto kufia tumboni. Naleta darasa hili ili iwe ni taslia, ili iwe ni liwazo. Iwe ni liwazo kwa baadhi ya wanawake ambao wanachukua ujauzito lakini wanajifungua mtoto amekwishafia tumboni. Subhanallah. Ni jambo ambalo linahuzunisha, lakini ndio kadari ya Allah. Naleta somo hili pia kwa sababu nyingine, kuwafunga midomo mawifi midomo. Kuwafunga midomo mawifi midomo. Kwa sababu wako mawifi ambao ikitokea mke wa kaka yao anafisha watoto, yuko mama ambaye alibeba mimba sita, lakini kila mimba akizaa mtoto kafia tumboni. Kila mimba akizaa mtoto kafia tumboni, anatoka siqtu. Sasa je, kwa mama mwenye ujauzito mtoto akifia tumboni akatoka akiwa kafariki, huyu mama ana malipo? Ndio somo letu, malipo kwa mtoto kufia tumboni. Mimi mwenyewe alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa nafasi miaka miwili nyuma, alizaliwa mtoto ambaye kafia tumboni. Akiwa amekwenda mke wangu hospitali, ikiwa anasikia uchungu kabisa, lakini kafika leba. Alipofika wakumchelewesha, wamemwingiza leba kama dakika tano hivi, akasukuma mtoto akatoka akiwa tayari kishafia tumboni. Alhamdulillah, mke wangu na mimi Mwenyezi Mungu amembarikia hiyo bahati. Sasa je, inapotoka mtoto ni siqtu, kiporomoko kwa lugha ya Tanzania, kuna malipo yote huyu mama hupata? Naam, yapo malipo. Sikiliza hadithi hii ambayo ni sahihi kabisa. An Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu annahu qala, kutoka kwa Muadhu mtoto wa Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake, hakika amesema. Unamkumbuka, tukimsema Muadhu ni sahaba ambaye alikuwa ni sahaba ni sahaba ambaye alipata nafasi akiwa kijana na miaka 18. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa nafasi ya kuwa ni mufti Maka, miaka 28. Sasa we na mimi katika ujana wetu, kuna kitu gani ulikuwa unafanya na miaka 28 kwenye dini? Na huyu Muadhu bin Jabal ni kawa watu ambao Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipata kunadi siku moja, akasema laula Muadhu la halaka Umar, kama sio Muadhu Umar yangangamia. Umar bin Khattab radhiallahu anhu katika utawala wake kuna watu wengi alikuwa anawatumia washauri, kuwashirikisha katika mambo mbalimbali, mawaziri, makadhi, na mmoja alikuwa ni Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, alikuwa akimshauri Umar bin Khattab vizuri. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye tokea ujana wake ni mtu hivi katika dini, kwa sababu kama miaka 28 amepewa mufti Madina, mpaka wakati wa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu bado anahitajika, ni mtu ambaye si mtu wa kawaida.
Sasa Muadh ibn Jabal anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mwenyezi Mungu, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, mtume sasa anasema walladhi nafsi, ninamuapa ambaye nafsi yangu biadi hii imo katika uweza wake, walladhi, namuapa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi biyadihi, nafsi yangu imo katika uweza wake, nafsi yangu imo katika utawala wa Allah. Hadithi imeanza na kiapo, imeanza na kiapo. Unaona umuhimu wake na unaona uzito wake. Tuba anasema namuapa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu imo katika uwezo wake, anasema inna siqta, hakika mtoto ambaye ametoka tumboni akiwa kafa tayari, inna siqta, hakika mtoto ambaye ametoka tumboni akiwa ameshakufa tayari, yajurru ummahu, atamvuta mama yake, yajurru ummahu, atamvuta mama yake, bisararihi, bisararihi, kwa utumbo wa kitovu chake. Ule utumbo ambao wa kitovu cha mtoto ambao huwa unaunga kati ya mama na nani, unaitwa sararu. Unaitwa sararu. Sio sarari ile ya mshahara Kiingereza, inaitwa sararu. Sasa siku ya kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtoto ambaye alizaliwa akiwa katoka tumboni kaisha kufa tayari, kaisha kufa, awe wa miezi yote baada ya kutiwa roho, awe ni miezi minne, kwa sababu mtoto anatiwa roho miezi minne, awe ni miezi minne, miezi mitano, miezi sita, miezi saba, miezi minane, miezi tisa, miezi kumi, kumi na moja, kumi na mbili. Hapa kuna watu wanasema kuna mimba inabebwa miezi kumi na mbili. Naam, ipo, watu wa masala ya fiqh wanajua huko. Kwa hiyo akitoka tayari akiwa kishakufa, yajuru ummahu, atamkokota mama yake, bisararihi, kwa utumbo wa kitovu chake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama anajua mwenyewe atakavyofanya, kama atautoa utumbo kutoka kwa mtoto uende ukamnase mama umvute kumleta, au kama ataweka sima kwenye kitovu kupeleka kule, atajua mwenyewe. Lakini kwa kutumia ule utumbo ule atamvuta mama yake, ila aljanna, kumuingiza peponi. Yule mama ambaye alibeba mimba akazaa mtoto kesha kufa, atavutwa na huyo mtoto aliyotoka amesha kufa, atavutwa na ule utumbo wa kitovu chake, ila aljannati, kumpeleka wapi? Peponi. Lakini huyu mama atakayepelekwa peponi kwa sharti gani? Awe na sharti hii, idha tasabatuhu, ikiwa tendo lile la kufiwa na mtoto alilivumilia kwa kutaka thawabu kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Idha tasabatuhu, ikiwa tendo lile la kufiwa na yule mtoto alilivumilia na akaridhia kutaka thawabu kutoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii ameipokea Ibn Majah, ni hadithi sahihi kabisa. Hata wale wasahishaji wa hadithi wamesahisha kwamba ni hadithi sahihi isiyokuwa na shida. Kwa hiyo akina mama ambao mnabeba mimba lakini mnajifungua watoto ambao tayari wameshakufa tumboni, siku ya kiyama watoto wenu wale waliokufa watawavuta kwa kutumia ile ule utumbo wa kitovu kuja kuungana na wewe, kuvute ukilete, kama vile winchi fulani hivi, ni winchi itakuwa inakuinua hivi, au tumbo lile unaweza kuwa ni lift ya kupandisha mahala. Lakini wewe mama uliofiwa, ili uvutwe na utumbo wa mtoto wako ili uingie peponi, Mtume SAW anasema idha tasabathu, ikiwa huyu mama alifumilia kile kitendo na akaridhika kutaka thawabu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Hakulalamika, asibure, huu ni mkono wa mtu, hiki ni kichwa cha mtu, huu ni mguu wa mtu, hapa nimepigwa zongo. Hakulalamika, akamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya kiyama ataingizwa peponi na huyo sikitu wake, yule mtoto. Sasa huyu mama ambaye namtaja, mawifi zake walikuwa wanampa maneno, wewe utakuwa kazi yako, watoto wako ni leba, ni hivi. Ni akaharibu mimba sita, katoa watoto sita. Itakuwaje kwa mama huyu kama atavumilia na kutaka thawabu, atakokotwa na watoto sita? Subhanallah. Ona Mwenyezi Mungu, ndio pale Mwenyezi Mungu anasema kila kitu nimekipa sababu yake. Kwa hiyo msihuzunike. Kwa hiyo hata mimi niliponitokea kwa mke wangu, nilimwambia mke wangu, furahi, taka thawabu kwa Mwenyezi Mungu, mridhie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kuna kitu amekuwekea, kiyama utakuja kukipata. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alielewa, na wanawake wote mnatakiwa kuelewa, ili siku ya kiyama wale watoto waliozaliwa wakiwa wamefariki wawavuteni kuwapelekeni peponi, kama mtaridhika hayo yaliyopita na kama mtataka fahamu kwa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.